Ani. Mama, inapofanyika vile kwa sababu gani? Yani ni kwa sababu hawa wanawake ama hawa wanaume hawamo duniani ama kwa sababu ulikuwa umezia mate huyu mpenzi wangu tangu kitambo ama urafiki yangu tuseme tangu kitambo. Na makosa atakuwa ya nani sasa pale? Manake kizungumkuti kiangalia swala zima. Yani tukienda makosa ni midomo yenu nyinyi rika zenyu hapo. Kwa sababu kila leo unaambiwa unayoyafanya ndani kwako ndio maana ukawa na mlango ambao funga yasitoke nje. Wewe leo hii mimi sina mchumba, wewe una mchumba. Kila leo tukikutana, jana nilipanda ndege, nilikwenda Mombasa kula happy, basi sijakwambia. Nilivyopelekwa huko Abdalla alikuwa tuli, mara nshike tucheze rumba, mara anambie baby I love you, mara leta ice cream, ananyamaza. Mkikutana tena uweza meze ya mate ya say, labda ni la siku moja, siku ya pili huko. Mkipiga story, wacha hiyo story basi sijakwambia. Mimi hata sijui Abdalla atambua nini asikie. Ananletea kuku tatu. Huu mwenye kumwadithia labda hajaona hata kuku moja, hata nusu hajaiona. Sasa kamtafute wake kwani wanaume wengi. Sasa kamtafute wake, unajua ngoja sijakwambia. Chochote kinachotamka ni kitamu. Ndio unasikia fitina uvunja nyumba. Manake uzidisha. Na wewe kamche vile unajipenda na wapenda hela na ule umepata labda anajaliwa, sasa ndio ataka ujibebe uwe daraja ile kila mtu akikuona ajua wewe. Mimi hata kwangu sifui bwana. Nafuliwa. Mimi hata sijui nifua mwaka gani. Ni ya kujimwa. Nasema mapenzi ni ya kujiachilia, mapenzi ni ya kujimwaya mwaya. Mapenzi. Kama anadekezwa, kama anapetiwa petiwa, kwa nini sifurahie? Ni kweli vyote viko. Lakini lazima toa labda leza saidia. Umekuja na nukta nzuri. Huyu umeelezea. Wewe ni mke, ufanywa na mume wako vitu. Si hivyo ni vyako. Kwenda kumweleza rafiki yako mwanamke ambaye huyu rafiki yako mwanamke pia yeye wewe una vitu kama hivi. Na hana labda mtamwacha. Amwache mwenyewe. Msiniache. Umemfanyia nini? Yaitwa matangazo. Mama ngoja ngukate.